Na damu ya Yesu katikati ya fahamu za watu hawa e Bwana kila namna ya sauti za kuzimu kila namna ya sauti za kukata tamaa na kushindwa katikati ya fahamu na masikio yao kila namna ya mashaka na hofu na uoga e Bwana acha nikasimame kinyume nao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai roho zao zilizoinama na kufadhaika Bwana kwa ajili ya mawazo kwa ajili ya maneno ya kukatisha tamaa kwa ajili ya maneno ya kushindwa e Bwana acha sahihi na majira haya mfalme Ukachilie damu Yesu katikati ya nafsi zao mfalme kila mali nafsi zao zilikokamatwa Jehova chaina majira haya mfalme acha nikachilie damu ya Yesu katikati yao damu yako Jehova ishuke katikati ya ibada hii e Bwana fungua fahamu za watu hawa mfalme maneno yako yanapopita jioni ya leo acha yakakae kwa wingi ndani ya roho zao Bwana acha ujumbe wa neno lako Jehova uliokusudia kupitia kinywa cha mtumishi wako Bwana likawamulikie watu hawa Bwana Acha ukafungua alikofungwa mateka Acha ukachilie damu ya Yesu katikati yao Bwana ninaombea na wiki hii mfalme Kama ilivyoanza leo akaanza pamoja nao Acha utembee pamoja nao wiki hii nzima Bwana Kila mipango uliopanga katikati ya watu hawa Acha ikatimie Jehova Kila walilopanga matamanio yao na malengo yao Bwana Katikati ya wiki hii mfalme acha ikatimie e Bwana Jehova ninaamini uko pamoja nasi Unatembea pamoja nasi Utatawala mawazo na fikra zetu Bwana hata tutakapofikia mwisho mfalme utaenda pamoja nasi majumbani kwetu mfalme tukazione baraka na uzima na afya tele katikati ya maisha yetu Bwana nami ninaomba Jehova ninaamini uko pamoja nasi na jina lako lipitalo majina yote Yesu Kristo liko pamoja nasi katika jina la Baba Mwana na Roho Mtakatifu kila mwenye pumzi aseme amen alafu mshangilie Yesu na makofi mengi tena amen Nipitapo majaribu Kati kati ya miba Sitaogopa kwa kuwa Unanifikiri Nipitapo majaribu Kati kati ya miba Sitaogopa kwa kuwa Unanifikiri Nipitapo majaribu Kati kati ya Sitatosheka kwa kuwa Unanifikiri Yesu Unanifikiri Mwambie tena nipitapo Nipitapo majaribu Katikati Katikati ya miba Aleluya Nitatosheka
inasije au sisije. Alleluia. Maisha bora au ya shida. Mwisho. Mwisho ya nani. Ikumbusha. Una. Una nipiti. Iba tena shida zije. Shida zije. Au sisije. Maisha bora. Maisha bora. Mungu anayetupenda na tufikiria sana. Na hata tuacha kila itwapo leo kwa sababu ametuahidia uzima na ametuahidi baraka ambazo hazina ukomo. Makofi na vigegere kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni, evening glory, katika usharika wetu wa Kijitonyama. Karibu ni nyote, mnao tufuatiria kwa njia ya radio, mnao tufuatiria kwa njia ya mtandao wa YouTube. Karibu ni nyote, tuungane katika jioni njema ya kubarikiwa, jioni ya kumsifu Mungu kwa jinsi ya ajabu, na kwenda mbele za Mungu, tukijimimina kwa jinsi ambavyo Mungu anayetufikiria lazima atatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nitumie fursa na nafasi hii kwa muda huu kuwakaribisha watumishi ambao tuko nao katika ibada hii ya masifu ya jioni. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Tuendelee kwa pamoja kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kabla ya kumwalika msemaji wa jioni ya leo, mchungaji Dennis Kalipi, niweke matangazo machache mbele yenu. Tangazo la kwanza ni kukumbusha kwa ajili ya ibada ya Ijumaa tarehe 14, tutakuwa na ibada yenye uwepo wa Mungu wa ajabu na baraka za ajabu kwa ajili ya kumaliza mfungo wa siku 40. Kutakuwa na chakula cha Bwana pamoja na maombi kwa makundi mbalimbali, kwa familia, kwa ajili ya kukaribia kufunga mwaka. Lakini pia kwa maombi kwa ajili ya wale watakao safiri kwenda mikoani na mahali nje na ndani ya nchi kwa ajili ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Siku hiyo kutakuwa kuna maombi maalum kwa ajili ya makundi na familia. Kwa karibu kwa jioni hiyo. Tutakuwa na ibada nzuri kabisa yenye uwepo na nguvu za Mungu za ajabu. Karibu ukutane na Mungu wako siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nilete tangazo, mchungaji kiongozi wa usharika yuko kwenye mkutano mkuu wa diocese ya Mashariki na Pwani unaoendelea katika usharika wa Mbezi Beach. Tuendelee kuwaombea ili Mungu aendelee kuonekana jinsi ambavyo amani imeendelea kutawala na mambo yanaamuliwa na maamuzi kwa ajili ya maendeleo ya diocese yanawekwa. Mungu ni mwema, amani iliyopo endelee kutawala na kila kitu kikaisha safi kwa siku hiyo ya kesho kutwa, ili turudi pia tuendelee kuwa naye. Kwa hiyo leo jioni atashindwa kufika kwa sababu ya mkutano huo, ila kesho asubuhi tutakuwa naye mchungaji Kimaro tukiendelea kumtumikia Mungu kwa furaha. Tuendelee kuombea mkutano ukaishe na baraka za Mungu ziendelee kumiminika katika dayosisi yetu hii ya Mashariki na Pwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie nafasi hii kumkaribisha msemaji wa neno la Mungu kwa jioni hii, mchungaji Dennis Kalipi. Karibu, na Mungu akakutumie kama chombo chake. Karibu sana.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni furaha kubwa tena jioni ya leo ili tuweze kuingia katika shule yetu. Na leo tunaendelea kuzingatia neno ambao imeanzishwa hapa asubuhi na mtumishi wa Mungu Mwinjilisi Engineer Goodlike. Aliweza kuzungumzia juu ya ukombozi wa utu wa ndani. Ukombozi wa utu wa ndani. Na mimi Bwana amenielekeza ili niweze kuzungumza na wewe katika somo ambayo inachukua kichwa utu wetu wa ndani una nguvu. Utu wetu wa ndani una nguvu. Na sikia jameni, kwa sababu tunakuwa kwenye shule ya Biblia ili tuweze kuhimizana katika zile siri za ufalme wa Mungu. Na ninajua ya kwamba somo hii yanahitaji uweze kuyafuata kwa makini, na hasa zaidi usiibwe zamu, kwa sababu tukiongelea juu ya utu wa ndani inamaanika ya kwamba tunatoka nje ili tuweze kuingia katika ndani mwako. Na mtu kuongea juu ya vitu vya ndani ndio vitu ambao watu wengi wanashindwa kuelewa, lakini humo mna nguvu za ajabu. Na pamoja na hii utachukua Biblia yako ili tuwe na usomi katika Wakorinto ya pili, na mlango wake ni ile ya 4 na mstari wake ni ile ya 16. Na wakaribisha nyinyi ambao mnaotufuata kwenye runinga hii ya YouTube na kwenye radio. Wapendwa, tuko katika Wakorinto ya pili mlango wake wa 4 na mstari wake wa 16. Na huko tunakaza mwendo ili tuweze kujifunza juu ya utu wetu wa ndani una nguvu. Mstari wa 6 na wa 16 inasema hivi ndani ya Wakorinto ya pili mlango wake wa 4 inasema hivi, nitaenda kwa usomi. Kwa sababu hii hatulegei, lakini hata mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani anafanya upya kila siku. Anafanya upya kila siku. Ingalao mtu wa nje anaweza kuendelea kulegea, lakini Paul anasema mtu wetu wa ndani anafanya upya kila siku. Kwa Biblia yako katika Waefeso mlango wake ni ile ya 3 na mstari wake ni ile ya 16. Waefeso 3 mlango wake 3 na mstari wa 16. Basi tusome. Awape nyinyi kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kupata nguvu na uwezo kwa njia ya roho yake katika mtu wa ndani. Hii ni maombi ambayo Paulo mtume anaombea wa ndugu zetu wa Efeso. Ukiangalia pale juu kwa mstari ile ya 14 anasema, kwa sababu ya neno hili ninapiga magoti yangu mbele ya Baba. Kwa sababu ya neno hili ninapiga magoti yangu mbele ya Baba. Katika yeye jamaa zote za mbinguni na duniani wanaitwa. Awape nyinyi kwa kadiri ya utendaji wa utukufu wake kupata nguvu na uwezo kwa njia ya roho yake katika mtu wa ndani. Wapendwa, usisahau ya kwamba Paulo mtume alifunuliwa jambo la ajabu ambalo lina nguvu kwa mwanadamu. Na Paulo kufunuliwa jambo hili alitaka aweze kuelekeza watu katika siri zile ambao zinaweza kumsaidia mtu ili aweze kuelewa ya kwamba ndani mwake mna utu ambao hiyo utu haizuiliwe na kitu chochote. Lakini shida ni kwamba
tunatembea pasipo kuzijua ya kwamba ndani mwetu tuna sehemu mbili kubwa. Wewe mtu binafsi una sehemu mbili. Kuna utu ule wa nje na kuna utu ule wa ndani. Na utu wa nje ndio ambayo watu wanayaona. Lakini ungefahamu ya kwamba utu wa nje ni hema ambao inachukua ule utu wa ndani. Na inamchukua utu wa ndani kwa sababu ni ndani mna nguvu ya mtu. Nje hakuna nguvu yoyote. Na usisahau mpendwa, kila siku katika maisha utaelewa ya kwamba utu wa nje, hali yake na asili zake na tabia zake, anataka amfurahishe mtu wa ndani, lakini zaidi ya yote anamtisha mtu wa ndani. Mtu wa ndani anatishwa kupitia nje. Na kama mtu wa nje akiwa dhaifu, mtu wa ndani nguvu zake zitaisha. Lakini nguvu yako Bwana ameyaweka ndani mwako, haleluya. Na nguvu hii ndio inakufanya kuwa mtu tofauti. Haijalishe hali gani unaweza kukutana nayo, haijalishe mlima, mabonde yanaweza kutokea, lakini ili uweze kufaulu, ili uweze kuwa mshindi, unahitaji kutunza mtu wa ndani. Maana mtu wa nje siku zote ni mtu ambaye anaonekana anadhaifu kwa haraka. Maana uoga inamshika kwa wakati wowote. Ndio Paulo alipofunuliwa habari hii, Paulo anasema, jameni sikia, kwa sababu ya neno hii ninapiga magoti yangu mbele ya Baba, katika yeye jamaa zote mbinguni na duniani wanaitwa, awape nyinyi kwa kadiri ya utajiri ya utukufu wake kupata nguvu na uwezo kwa njia ya roho yake katika mtu wa ndani. Haleluya. Huyu Mungu ana utukufu wa ajabu. Ana nguvu za ajabu. Lakini Paulo anasema, mimi maombi yangu kwenu, nami ninaweza kuchukua fungo ya neno hii ambao Paulo aliombea wandugu wa Efeso, akiomba katika shauko mkubwa ili Mungu afunue utukufu na nguvu kwa mtu wetu wa ndani. Maana tusitishwe na kitu chochote. Maana ndani mwetu mna nguvu za ajabu. Na kizi Mungu anaumba mtu mpendwa, utaweza kufahamu ya kwamba amekuumba katika asili zile ambazo zinatenda kazi kwa wakati moja ndani mwako. Na hizo asili ni ile ambayo wanaita subconscious. Na wakati yanakuwa ndani ya dhamiri yako, yanakuwezesha. Lakini ungelijua huko kwenye dhamiri safi, yale ambayo yanaipatia nguvu ni neno ambao kila kitu unaweza zingatia. Semeni ndio. Usitishwe na hali ya nje. Sema ndio. Kwa sababu ndani mwako mna ndio, ndani mwako hamna uwezo ya hapana ama haiwezekane ama nitashindwa. Ndani mwetu Mungu ametuumba na uwezo ya uwezekano, ni kwamba yes, ninaweza. Ninaweza. Lakini inalingana na jinsi gani unaamini na kupokea. Kama nje yako yamepokea sitaweza, na kweli yataaffect hata mtu wa ndani, sitayaweza, na huyo mtu wa ndani atapokea, yes yako yatakuwa hautaweza. Lakini uwezo kano yanashimama pale ukikiri kwa kinywa chako, nitaweza, utaweza. Ukikiri kwa kinywa chako, sitaweza, ni ukweli ambao ndani mwako utasema ndio, hautaweza. Maana jibu ya ndani ni ndio. Yanahitaji kufahamu kidogo. Yanahitaji elimu kidogo. Ili uweze kuelewa yale ambao ninazingatia. Nje yako siku zote ni woga. Ndio maana unaweza kuona mtu kama nje na tawala ndani ya mtu. Ukitoka nje kwa saa ya usiku kwenye ambapo kuna giza, yale ambao unayajua hiyo mti ya maua yako yanaweza kulinganishwa na mtu.
Na juu ulitoka na woga, unaweza kusema huu ni nani? Ni mtu unakimbia. Na unaweza kulalamika, ingalao niliua ambayo kila siku na yaona. Lakini juu mtu wako wa ndani amenaswa na mtu wa nje ambao anasema yes, hii ni mtu, na ndani na affect ya kwamba na kuwa mtu. Bado huyanielewa? Wale wanaoamini mambo ambao wanasema shetani anazunguka zunguka. Lakini wanasiasa ambao walifanya mambo ya kutunza manyama wanaweza kubaliana na mimi. Kuna wale ambao juu ya utu wao ya nje yameshikwa na woga. Anaweza sikia paka, pusu ikilia, inalia, inalia. Roho yake namwambia yes, nimeshikwa mateka. Maana hizo ni mapepo zinakuja kulia. Hizo ni mapepo zinatembea kwa saa za saa sita. Natani kuambie, hii ni mwelekeo ya mawazo yako ya nje. Paka yoyote ailie juu ni mapepo, lakini inaweza kulia juu inataka kuzaa. Inaweza kulia juu inatafuta mwanaume. Inataka dume, alafu nalia inaaja. Lakini juu ya akili yako imejua ya kwamba paka akilia ni pepo. Unaanza kungangania kwa jina la Yesu. Hizo paka ninazifukuza. Wewe. Unafukuza nini? Unafukuza kwa sababu utu wako wa nje ni dhaifu. Utu wako wa nje hana maarifa. Lakini utu wa nje akiamini ya kwamba nje atashindwa, anaunganisha mtu wa ndani kuwa dhaifu. Lakini Paulo anataka tutoke huko. Paulo anasema mimi ninaomba, ninapiga magoti ili Mungu wa mbinguni awape nyinyi kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kupata nguvu na uwezo kwa njia ya roho yake katika mtu wa ndani. Haleluya, jamani, pigia Bwana makofi. Mtu wa ndani awe na nguvu. Maana mtu wa ndani ndio nguvu ya ajabu. Na mtu wa ndani lazima akiri kila siku kwa maisha yake, nitaweza. Na akikiri nitaweza, ataweza. Ndio maana mezali nasema kila tamko nao yatamka, ujue ya kwamba yana influence kwa maisha yako. Kwa hivi kiri ushindi, na ukikiri inje, macho yanaona, giza inakuwa kubwa, mlime inakuwa nguvu. Lakini unasema bado nitaweza, na ukisema bado nitaweza, utaweza. Maana ndani ndiyo muna nguvu yako. Mtu wa inje anaweza kuzeheka, anaweza kuchoka, lakini mtu wa ndani hazeheke. Inje unaweza kuona mtu anagunjama na unasema miaka inaendelea, lakini ndani bado angali kijana. Maana utu wa ndani umeumbwa kwa asili ya Mungu, haizeeki. Lakini nje unaweza kufikiri huyu mzee amezeeka, lakini ndani maarifa yanakaa chungu tele. Na akikupa shauri, mpendwa, usidharau. Maana hakuna mtu ambaye atakufa na mtu wake wa ndani amezeeka. Lakini utakufa na utu wako wa ndani bado angali na miradi. Ndio maana unaona hata ukiwa na umri mrefu hautaki kuachiliwa. Kwa sababu gani? Hauachilii kazi zako kwa sababu ndani bado kungali nguvu. Maombi yangu kwako, amusha hiyo nia ya utu wa ndani, ili utu wa ndani anene mema kwa ajili ya siku zako za usoni. Ili utu wa ndani akiri ya kwamba bado uwezekano ikingali. Haijalishe wameshimama, hata wameongea, hata wanaona umri yangu megunjama, lakini mimi nakiri ya kwamba nje naweza kuzeeka, lakini ndani haizeeke. Haleluya. Ndio Paul alisema na Wakorinto hapo kwenye mlango wake wa ine wa Korinto ya pili, na mstari wake ile ambao tuliasoma ile ya 16, akasema hivi: kwa sababu hii hatulegei
Lakini hata mtu wetu wa nje anapooza, lakini utu wetu wa ndani anafanya upya kila siku. Haleluya. Mtu wetu wa ndani anafanya upya kila siku. Jameni, hata kama nje tunalegea na watu wanaona mistari kwenye sura yanaanza kunjama, lakini sikia, mtu wetu wa ndani anakuwa mpya kila siku. Ana maarifa, ana nguvu zake. Usikubali utu wa nje ichukue nguvu za ndani. Ukishimama kwenye miruali baada ya kuoga, unaangalia jinsi unaendelea kuzeeka, na alafu unasema basi sisi tulileta wengine, jameni, mimi nataka kuachia pale. Bado safari, uko safarini, bado uko kwenye safari. Hata nje iregee, lakini Paul anasema ndani tunafanywa kuwa nguvu zaidi, tunafanya kuwa upya zaidi. Endelea, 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 ukikiri ya kwamba yes nitaweza, yes nitaweza, hata ndani ya uzee nitaweza, hata ndani ya kugunjama nitaweza, maana ndani yangu itasema amka wewe, inyi ni ya nje ni hema tu. Endelea katika miradi yako, maana bado ungali wewe wa ndani ya uzeeke. Wewe wa ndani ya uzeeke, bado akili ingali. Sasa unatishwa na nini? Nani angeliamini ya kwamba huyu mzee Trump anaweza kuwa rais kwa miaka 70? Anajitokeza kwenye kura, lakini utu wake wa ndani nasema bado ninaweza ongoza Amerika, bado ninaweza. Na vijana wanasema hauwezi mzee, lakini Trump anasema bado ninaweza kuongoza Amerika. Wako wapi ambao watasema hata kwa umri hii nimeona nimechoka katika mwaka huu, lakini najipatia nguvu kwa sababu mtu wangu wa ndani haregeye. Mtu wangu wa ndani anaweza kugangana na miaka 2019. Anaweza, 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 bado yuko. Na kama tunaona picha hizi kwa dunia, ni ili kanisa jifunze kupitia hao watu. Sisi kanisa tunavunjika kwa haraka. Kwa nini kuvunjika kwa haraka? Ingalao utu wetu wa ndani ameumbiwa na nguvu za ajabu. Hazeeke. Na huyu utu atashimama mbele ya Bwana. Huyu utu atashimama mbele ya Bwana. Na Bwana atamhukumu kulingana na kazi yake. Hawata hukumu mwili, hapana. Mwili itakuwa imebaki hapo Kinondoni. Lakini utu wa ndani atashimama mbele ya Bwana. Na watamuuliza, ulifanya nini wewe mtu wa ndani? Ulikuwa na nguvu ambayo huwezi kuzeeka nayo, ukajizeekesha. Sasa wewe sikia, matendo yako ndiyo haya. Wewe unastahili kifo wewe sasa. Yesu Kristo alipitia mazito sawa na hii. Ni hii ambayo Biblia inasema. Kwa saa zake za mwisho, Yesu alipitia mambo kama na hii. Wasomaji wa Biblia wako hapa. Twende pamoja katika Mathayo. Mathayo mlango wake wa 26. Mathayo 26. Na mstari wake ni ile 38 na 39. Yatatuongelea kisa zile ambao tunastahili kujua. Hebu sikia huyo Mathayo jinsi anavyoongea. Mathayo 26 mlango wake 26 na mstari wake 38 hadi 39 nasema hivi. 38. Alafu akawaambia, roho yangu ina huzuni sana hata kufa. Kaeni hapa na kuangalia pamoja nami. Akakwenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, ee baba yangu, kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini si kama ninavyotaka mimi, lakini wewe unavyotaka. Kama wewe unavyotaka. Tuunganishe mstari hii na yale ambayo Yohane naye aliandika.
Acha tuunganishe mstari hii na yale ambayo Yohane aliweza naye kuandika. Yohane 12. Yohane 12. Yohane 12 na mstari wake ni ile 27 hadi 30. Yohane 12 27 hadi 30. Inasema hivi. Sasa roho yangu inafadhaika. Nami nitasema nini? Baba, uniokoe kwa saa hii. Lakini ni kwa sababu hii umefika kwa saa hii. Baba, tukuza jina lako. Basi sauti ilitoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi makutano walisimama karibu wakasikia, wakasema ya kwamba kulikuwa mungurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hii haikuwa kwa sababu yangu, lakini kwa sababu yenu. Sauti hii haikukua kwa sababu yangu, imekuwa kwa sababu yenu. Mpendo, natani kuchie moyo wewe ambaye pengine hali yako ya ndani, utu wako ndani amepitia mazito. Maana nje ametishwa. Na Yesu alifika kwenye sehemu hii mpaka roho yake ikavunjika. Hana tena tumaini ya kuendelea. Nguvu imemkwisha. Lakini Yesu alirudilia utu wa ndani ili amshirikishe na kumuunganisha pamoja na mbinguni. Yesu kwa nje kweli ni mzaifu, lakini kwa ndani ana uhusiano na utu ambao isionekana na macho ya watu. Utu ambao ni ya ndani, utu ambao inaofichama, utu ambao utendao miujiza, utoao nguvu na utukufu kwa wote wenye udhaifu. Ndipo Yesu akasema, ni kweli kwa nje nimechoka. Nguvu zangu zimeisha. Na wote wamejua ya kwamba nguvu zangu zimeisha. Lakini akaita Baba. Baba, saa imeenea. Tukuza mwana wako. Tukuza mwana wako. Na Biblia inasema, huyu mtu asionekana, huyu utu usionekana, huyu muumba wako akasema, nimelitukuza. Na Yesu akasema, watu wanasema malaika amekuja, ni sauti yake. Yesu akasema, ndio, ni sauti ya malaika. Mpendwa, nataka malaika kwa jioni ya leo aseme na wewe, ili watu wa nje waseme amekutaniwa na malaika. Malaika amekuja, sauti yake yamesikika kwenye maisha ya mpendwa. Na sauti hii inakuja katika ngurumo. Na ngurumo hii katangaza ya kwamba, ndiyo, ninalitukuza jina lako. Ninalitukuza jina lako. Analitukuza kwa sababu ya faida yetu. Haleluya. Yesu akasema, sauti hii yametoka kwa ajili yenu. Sauti hii mnaisikia ni kwa faida yenu. Hili mfahamu ya kwamba, kwa wakati ambapo mtu wa nje ameregea, bado mtu wa ndani anaweza kufanya deliverance ya mtu wa nje. Wakati ambapo mtu wa nje amekuwa mzaifu, mpendo, anataka mtu wa ndani wako asizofike. Asizofike, bado awe na tumaini ya kwamba kungali utu wengine sioonekana na macho ya watu. Na ni utu wa ndani. Ni Baba anayejua kwa siri, ni Baba anayeona kwa siri, ni Baba anayejibu kwa siri. Atatokeza sauti yake na watu watasema malaika amemtokea. Na hii itakupa nguvu ya ajabu. Wanasiasa wenye wanatibu mwili zetu, kama wako hapa wadaktari, wanaweza kubaliana na mimi, wakiweka hapa mpagani kwa sehemu hii, anagonjwa, anaumwa, na ile ile ugonjwa wanaweka hapa kwa sehemu hii Mkristo, na anauma hiyo hiyo ugonjwa, baada ya kuchunguza kwa siku nyingi, wanaweka conclusion ya kwamba huyu, hawa wagonjwa wawili wote wana level moja ya ugonjwa, degree moja ya ugonjwa, lakini wote wanaumwa tofauti. Hata kama kwa macho
na hali ya kuti ya kinganga inaonesha ya kwamba huyu anaumwa na hii ugonjwa, na ni hile ile inaumwa na huyu Mkristo. Utafauti ambayo inakuwa hapa, ambayo inaiteza hapa, wanampa huyu dawa ile ile ambayo wanapatia na huyu, lakini utafauti ni utu wa ndani itatafautisha awa wagonjwa wawili. Maana mgonjwa huyu hana tumaini ambao anaweza kuita, lakini huyu mgonjwa ambaye anatumaini kwa Mungu asiyeonekana, anaita Mungu asiyeonekana hata naumwa. Na wanasema huyu asiyejua Mungu anafariki kwa haraka, kwa sababu tumaini lake yanarudi nje. Ndio anaanza kufikiri, pesa zangu zitanisaidia, kazi zangu zitakuwaje. Roho yake inaumizwa hapa. Mbona nimetoa siku zangu zote, nimejenga mali siku zote, lakini mbona unisaidie? Lakini huyu anasahau pesa zake. Hata kama na pesa, roho yake nasema, Bwana, kama wewe ulishinda, nipe nami ushindi. Na anapokea ushindi kutoka Bwana. Wote wanaenda, wanaenda, lakini huyu ambaye anatumaini kwa utu wa ndani anaweza kunyauka, anaweza kucheka, lakini huyu ni chozi. Maombi yangu kwako, mtu wa ndani ana nguvu. Weka nguvu kwenye huyo utu wa ndani. Achilia utu wa ndani aanze kutenda kazi ndani mwako. Maana utu wa ndani ndio tumaini letu. Utu wa ndani ndiye afya yetu. Utu wa ndani ndiye kesho yetu. Utu wa ndani ndiye nguvu za ajabu kwetu, ambayo inaweza kushangaza dunia. Mpaka Yesu akiwa kwenye msalaba peke yake huko, na watu wameona jinsi utu wa nje iko kwenye udhaifu kubwa, lakini Yesu juu ana nguvu ya tumaini na mtu wa ndani, akaita mbingu, Baba, naiweka roho yangu kwako. Haleluya. Lakini hawa watu wa nje wakasema, jameni, acha kumsumbua huyu Yesu, maana tunastahili kifo. Utu wa nje kazi yake ni kifo, lakini Yesu kazi yake ni utu wa ndani, ni kuweka roho yake kwenye nguvu yake yanafichama. Tofauti gani inakuwa? Je, wewe wakati unapitia mambo mazito, nani anatawala? Nje ameona kifo, ama ndani anaona tumaini? Na kama bado hujafikia level ya kujua kujipatia nguvu kwa wakati ya mazito, tutakuzika kwa haraka na ungali na miaka hata 15 ya kuendelea. Huyo mfalme Ezekia alijua nguvu yake ya ushirika mtu wa ndani, na nje litangaza kifo, na ilikuwa halisi, ni kweli nje kuna stahili kufo, lakini alikamata mamlaka kwa utu wa ndani, akaunganishwa na Mungu asiyeonekana. Nimefanya nini ili ni stahili kifo? Akagangana na kifo, na juu utu wake wa ndani yalikubali ya kwamba hata kufa aliongezea miaka 15. Wewe pengine umegunjama kwa sababu umeshaachililia utu wa nje awe dhaifu. Lakini Paulo anasema, wakati mimi ni dhaifu ndipo sasa nina nguvu. Haleluya. Wakati mimi ni dhaifu ndipo sasa nguvu za Bwana zinaanza kutenda kazi ndani mwangu. Udhaifu wako ni ndogo, Mungu na Roho Mtakatifu afufue ile utukufu ya nguvu ya mtu wa ndani ambaye hawezi kuregea. Nje yetu tumechoka, lakini ndani, Bwana, tupe tena moyo kusema bado tungali tumaini, bado tutafanya, bado tutamaliza, bado tutaangusha, bado tutatenda. Watu ambao wanatembea na utu wa ndani hawashindwe na jambo lolote.
lakini wanajifunza katika jambo lolote. Watu ambao wanatembea na nguvu ya utu wa ndani, natangaza ujue ya kwamba hawashindwe lolote, bali wanajifunza katika yote. Sijue kama yanaeleweka. Mandela alisema hivi, Rais Mandela Murahemu alisema hivi. Anasema mimi sitishwe na kitu chochote mbele yangu, lakini najifunza kupitia kila kitu chochote. Hili yanipeleke katika ushindi wangu. Lakini sisi ukikutana na pingamizi na changamoto unasema nimekufa. Hapo bado hauyajua nguvu ya ndani. Lakini hiyo changamoto yawe school ambayo yatakuwezesha kutosha ndani, manufaa ambayo yatakusaidia mtu wa ndani aikaze mwendo ili afikie ufalme wake. Maana tunajifunza by mistake. Lakini mistake haikia kutuua, lakini inakuja kuturejesha ili tupate nguvu mpya. Lakini wengi wakiona mistake katika maisha yao wanafikiri wamekufa au yamalizika, lakini ni shule ya kuwezesha mtu wa ndani ili apasue bila tena kuangua kwenye mistake kesho. Ndio maana sikia mpendwa, sisi hatujengwe na vitu vya nje. Vitu vya nje tunavigeuza kuwa shule, tunavigeuza kuwa class, tunavigeuza kuwa faida, kuwa mboleo ya maisha yetu. Hizo vitu vya nje, hili vitu vya ndani viitawale. Lakini wewe vitu vya nje vinakuwa kushindwa kwako, inakuzuiza usifikie lengo ya maisha yako. Mimi nataka kukuambia bado utu wa ndani ana nguvu. Nje isimtishe, nje imfundishe, nje imwelekeze, nje mpatie kurithi na kumiliki utukufu ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Wako wapi wale ambao wamesikia somo hili? Haleluya, Mungu aweze kuwabariki. Wako wapi wale ambao wanasema leo nabadilisha mtazamo wangu? Wako wapi humo? Haleluya. Wako wapi ambao jana waliumizwa juu ya utu wa nje, wakasema kumbe ilikuwa mwanzo ya shule? Wako wapi? Tujifunze tusianguke tena. Haleluya. Maana utu wetu wa ndani amevaa nguvu. Utu wetu wa ndani anaanza tena kuumbika ili aende akapande juu ya kila kitu ambayo ilimzuru asiweze kuendelea. Mwaka hii tumeumizwa, lakini mwaka kesho tumefufuka katika utu upya. Mwaka hii tumeumizwa, lakini mwaka kesho ni utu upya. Utu upya, macho mapya, siri upya, na tunashika ufalme wa Mungu. Haleluya. Nataka niite kwa hiyo dakika ambayo tunabaki nayo. Nataka niite mtu wa Mungu ili aweze kutuongoza kwenye maombi. Haria. Nataka niite Haria. Mpendwa mwinjilisti Haria anaweza kuja. Na wa maombi haya usiifanye kama maombi ya kukimbiziwa. Ninakuachia dakika 19 ili uguse mtu wetu wa ndani. Toa sisi katika picha ya nje, utuelekeze ndani. Maana ndani ndimo mimi niko, ndani ndimo nguvu zangu zipo. Unipeleke huko ili nijione ya kwamba bado tumaini hiko. Haleluya. Asante sana. Amen, amen, amen. Nataka kuomba na watu wachache. Kama unahisi kabisa nguvu yako ndani imepungua, unashindwa kuomba, kuna watu wakipata tatizo dogo tu wanahangaika kupiga simu kwa watumishi, anataka kuombewa tu. Unataka kuombewa kwa nini? Nguvu yako ndani imeisha. Huna nguvu ya ndani. Yaani kitu kidogo tu kikitokea, ukiona hata kipele, wasiwasi, siwezi kuomba, unatafuta mtumishi. Kama unatamani kuongezewa nguvu ya ndani, njoo hapa mbele tuombe. Njoo tu mbele tuombe. Kama unatamani kweli Mungu akuongezee nguvu yako ya ndani,
Amen. Njoo tu, siogope, usisikie sauti yoyote ya adui na kukatisha tamaa. We njoo. Hicho ambacho nakisikia ndani yako kwamba usisogee mbele usiende, ndicho kinachokufanya kila siku unashindwa kujiombea mwenyewe. Unashindwa kusoma Biblia hata mstari uwezi. Kwa nini unashindwa? Una nguvu ya ndani. Hauna ule msukumo. Adui amepiga nguvu ya ndani. Sogea tu. Na wale ambao umebaki kwenye vitu unaweza ukasimama. Tukaomba wote kwa pamoja. Naamini Mungu ataachilia nguvu mpya tena ndani yako. Sogea tu, siogope. Njoo tuombe kwa ajili ya utu wako ndani. Acha Mungu akachilie tena nguvu mpya ndani yako. Uweze kuomba mwenyewe, uweze kusoma Biblia usisinzie. Unaweza kainua mikono yako juu kwa unyenyekevu kabisa, ukafuatana pamoja nami maombi haya. Hebu inua kinywa chako, sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo nimefika kwenye madhabahu yako. Nimefika kwenye madhabahu yako. Nimefika kwenye uso wako. Na mapungufu yangu Bwana, na madhaifu yangu Bwana, na manyonge yangu Bwana, na dhambi zangu. Jioni ya leo, Jehova Mfalme, Mungu wa Utatu, ninaomba nirehemie. Ninaomba nirehemie. Ninainua mikono yangu. Ninainua vinywa vyangu. Ninatamka maombi haya. Nisamehe Jehova, pale ambako Bwana nilienda kinyume na mapenzi yako. Wazazi wangu walienda kinyume na mapenzi yako. Familia yangu ilienda kinyume na mapenzi yako. Hata adui akanishitaki. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba nisamehe. Pale ambako adui alipata nafasi ya kunishitaki kwa ajili ya makosa yangu, ninaomba nisamehe. Ninaomba nisamehe. Sai Bwana Yesu, mbele ya uso wako, ninaomba nguvu ya ndani. Ninaomba nguvu ya ndani. Ninaomba utu wangu ndani uwe na nguvu tena. Nguvu yangu ya ndani irudi ndani yangu. Pale adui alikopiga, akapiga nafsi yangu, akapiga mawazo yangu, akapiga fikra zangu, akapiga akili zangu, jioni ya leo ninaachilia damu ya Yesu kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye fikra zangu, kwenye akili zangu. Damu ya Yesu ipite ndani yangu. Kokote nilikoshikiliwa nafsi yangu, iwe ni kwenye makaburi, ninaachia damu ya Yesu. Iwe ni kwenye makaburi, ninaachia damu ya Yesu. Iwe ni kwenye milima, ninaachia damu ya Yesu. Iwe ni kwenye mapango, ninaachia damu ya Yesu. Iwe ni kwenye madhabahu za ukoo, ninaachia damu ya Yesu. Iwe ni sadaka ilitolewa kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya fikra zangu, ninaachia damu ya Yesu. Ee nafsi yangu, ee nafsi yangu, rudi rani mwako, rudi rani mwako. Ee roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Jioni ya leo, damu yako Yesu, acha inikomboe, acha inikomboe. Endelea kuita damu Yesu katikati ya fikra na mawazo na akili na roho yako. Utu wako ndani ukaachiliwe. Jehova Mfalme, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Sai tena na majira haya Mfalme, kwa jina langu umeniita e Bwana, umenamisha na watoto wako tena kwenye madhabahu e Mfalme. Nami ninasimama tena kuani wako Bwana. Sai ninasimama kinyume kabisa na kila namna ya nguvu za adui katikati ya maisha ya watoto wa Bwana, kila namna ya pembe za uasi katikati ya maisha yao Mfalme, kila namna ya sauti za kipepo e Bwana ambazo adui amezipitisha katikati ya maisha yao. Ni kweli Jehova unajua e Bwana, kwa muda mrefu wameangaishwa na kuteswa na adui katikati ya maisha yao. Wengine Jehova ameondolewa kabisa ile nguvu yao ya ndani ya kuomba, wameshindwa kuomba hata kwa dakika moja tu Jehova. Wengine wameshindwa hata kusoma neno lako Jehova kwa dakika hata mbili Jehova, wameshindwa. Kila wakishika Biblia e Bwana, kila wakitamani kuomba Jehova,
Jehova. Roho ya usingizi inakuja ndani yao, roho ya uvivu inakuja ndani yao. Saa nyingine Jehova simu zinaita, saa nyingine vinatokea vitisho na kelele katikati ya nafsi zao na masikio yao Jehova. Hivi leo sahihi na majira haya mfalme, acha nikachilia damu Yesu katikati yao, ee Bwana. Acha nikasimame kinyume kabisa na kila namna ya mpango wa adui, ee Bwana, katikati ya watu hawa. Maana Jehova ninafahamu adui anapiga nafsi zao, maana ninafahamu Jehova adui anakamata utu wao ndani, ee Bwana, ili aweze kuwateka mateka na kuwakamata Jehova watu hawa, Bwana, nafsi zao na mawazo yao Bwana yamekamatwa Jehova kwenye makaburi na wachawi Jehova. Wengine wamekamatwa na mababu zao, nafsi zao, pale ambako walifanya matambiko kwa ajili ya mfalme. Na misa hii Bwana, acha nikapite na damu Yesu katikati ya makaburi ya koo zao, ee Bwana. Acha nikapaswe nikaondoe na hizo nafsi zao, ee Bwana, kila namna ya nafsi zilizokamatwa Bwana sahi Jehova. Acha damu yako ipite katikati ya makaburi mfalme, damu yako ikapite katikati ya mapango ya kichawi ambako nafsi zao zimekamatwa Jehova, ambako fikra na mawazo yao yamekamatwa mfalme sahi na majira ya Bwana. Acha damu yako ikakomboe watu hawa kwa majina yao mfalme. We Jehova umewaita jioni ya leo mfalme, acha ukakomboe nafsi zao, acha ukakomboe mawazo yao Bwana. Ijapokuwa utu wao wa nje unachakaa mfalme, umesema tuogopi kwa maana utu wetu wa ndani unafanywa siku kwa siku Bwana upya, kama leo ilivyokuwa mpya Kristo. Acha na utu wa watu hawa ukawe upya tena Bwana, acha nafsi zao zikawe mpya, acha roho zao zikawe mpya tena, acha akili zao zikawe mpya tena Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila namna ya sababu za kipepo Jehova, acha sahi nikasimame na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova mfalme, tembea na watu hawa Bwana, tembea na majina ya mfalme, tembea na familia zao we Bwana. Kila mateso yaliyoandaliwa na adui Jehova kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya maisha yao, sahi na majira haya Bwana, ninapita na damu ya Yesu, ninapita na damu ya Yesu, ninapita na damu ya Yesu katikati ya mfalme, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuita nafsi yako kokote ilikozuiliwa, adui amekamata mawazo yenu na nafsi na fikra zenu, ndiko mahali anakuwapiga na kuwakamata. Anaingiza sauti zake za uoga, anaingiza sauti zake za mashaka, analeta mauti na uoga ya kila namna. Kata hizo sauti kwa damu ya Yesu. Jehova mfalme, ee Bwana, tuina majira haya, acha nikachie damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai katikati ya masikio ya watu hawa, kwenye masikio yao ya ndani, kwenye masikio yao ya nje, ee Bwana. Kila namna ya sauti ya adui Bwana zinazopita na kupenya kwenye hayo masikio, acha hivi leo niachie damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Bwana ikapite, damu yako Bwana ikapite, damu yako Jehova ikapite, ee Bwana. Achia tena ule tayari, achia tena ule tayari wa kusoma neno Bwana, achia tena ile nguvu ya kuomba, ee Bwana, achia ule tayari na nguvu Bwana ya kufika kwenye nyumba yako. Wengine Jehova alikuwa anahudhuria ndani ya nyumba yako, lakini sahi kwa kupigwa nguvu yao ya ndani, kwa utu wao kuchakaa Bwana wa ndani, Bwana, adui amepata nafasi na kibali cha kutawala maisha yao na misha, ee Bwana, sawa sana neno lako katika Yakobo 4:7, mpingeni shetani nao atakimbia. Nami ninampinga katikati ya watu hawa, ninampinga katikati ya nafsi zao, ninampinga katikati ya mawazo yao, ninampinga katikati ya fikra zao. Sahi Jehova, acha kuonekane, ee Bwana, acha kuonekane katikati yao. Ee nafsi za watu hawa, njoo ndani yao. Ee nafsi za watu hawa, njoo ndani yao. Ee roho zao, rudi tena kwao, rudi kwenye raha yao, nguvu yao ya ndani Bwana, acha kaonekane tena. Jehova, achilia ile nguvu ya kuomba Bwana, achilia ile nguvu ya kulisoma neno lako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Jehova, maana uko pamoja na watu hawa. Inua mikono yako tena, inua mikono yako, hebu sema Bwana Yesu, saa imefika, majira yamefika, tena nimeinama kwenye madhabahu hii Bwana, ninaiomba hiyo nguvu ingie ndani yangu. Nimechoka na mateso, nimechoka na mateso ya kuhangaishwa na adui, ya kuleta sauti zake kwenye masikio yangu, ya kuleta mashaka, ya kuleta usingizi pale ninaposoma neno. Bwana, nakataa huo usingizi, nakataa hayo mawazo, nakataa hayo mashaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu kwenye fikra zangu,
naachia damu ya Yesu kwenye mawazo yangu. Pale ninaposoma neno, achia nguvu ya ndani. Achia nguvu ya ndani. Pale ninapotaka kuomba, achia nguvu ya ndani. Achia nguvu ya ndani. Niweze kuomba tena. Niweze kusoma neno tena. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Embu omba kwa ajili ya maombi. Ukitaka kuomba uweze kuomba, ukitaka kusoma neno uweze kusoma neno. Jehova mfalme Bwana, sahihi tena e Bwana, acha nikachilie damu ya Yesu katikati ya watu hawa, katikati ya Biblia zao Jehova, za nyumbani, za kwenye simu Bwana. Kila wanapotaka kusoma neno lako e Bwana, acha ukachie na muda kusoma neno lako mfalme. Kila wanapofungua Biblia zao Jehova, wakitaka kusoma neno lako Bwana, acha kondoe roho ya usingizi, acha kondoe mawazo na sababu za kipepo katikati yao, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai, acha hiyo damu Jehova ikatembee pamoja nao. Kila wakitaka kuomba e Bwana, acha ukasimame katikati yao, maana vita kwa ajili ya kuomba, maana vita kwa ajili ya kusoma neno Bwana. Adui amepata nafasi katikati ya watu hawa, nami leo ninawakomboa e mfalme, kama walivyoinua vinywa vyao Bwana wakaomba katikati ya uso huu na madhabahu Jehova. Acha ukasikie wanapoomba, acha ukasikie wanapolisoma neno Bwana, ukachilie nguvu ya ndani, ukachilie nguvu katikati ya nafsi yao. Neno lako Bwana wanapolisoma, acha likachilie nguvu ndani yao e Bwana. Kila kilichopigwa katikati yao Bwana, acha kikarudi tena. Kila nguvu iliyochukuliwa Bwana, acha ikarejee tena. Ninawaombea Jehova, ninawaombea, achia damu Yesu katikati ya mikono Bwana, pale wanapotaka kuchukua neno lako Biblia Bwana wasome, acha Jehova ukachilie nguvu. Pale unapopata tatizo lolote Jehova, acha ukape nguvu ya kusimama wenyewe, acha ukachilie nguvu Jehova, washangaike tena mfalme, acha ukachie nguvu ndani yao. Pale wanapopatwa na jaribu Bwana mfalme, ukaondolea majaribu, ukachilie nguvu ya ndani, maana Bwana nguvu ya ndani itakapokuwa imekuwa Jehova, hata nje Bwana kutawatesa wala kuangaisha. Kila kinachoonekana katikati ya macho ya Bwana kikaleta mashaka na uoga, kikaua nguvu yao ya ndani, kikaua utu wao wa ndani, sahii na majira haya Bwana, acha niachie damu Yesu katikati ya macho yao. Kila namna ya kitisho, kila namna ya kukata tamaa kwa ajili yao Bwana, acha nikachilie damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Sante Jehova, maana ni mwema e Bwana katikati ya watu hawa, nami ninanyunyizia na damu Yesu, damu ya thamani inenayo mema kinyume cha mapaa yote, kuanzia leo Jehova, sahii na majira haya e Bwana, kama walivyofika kwenye nyumba yako Bwana kwa majina yao na nafsi zao, kawaita tena. Ninaombea e Bwana uende pamoja nao, na kuanzia leo na majira haya na sahii e Bwana, acha utu wa ndani ukawe mpya tena, acha nguvu yao Bwana ikaonekane tena, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai, na kuna nyelo la mfupa utakaovunjika katikati yao e Bwana. Roho zote za uchovu na uvivu na usingizi na kukata tamaa na mashaka ya kichawi katikati ya Bwana, hayatasimama wala kuinuka tena Bwana. Utu wao wa ndani kuanzia leo e Bwana utakuwa upya tena, na nguvu ya Bwana itarudi tena. Sante Jehova, maana ni mwaminifu mfalme. Sante maana umesikia maombi yao na mahitaji yao, utatembea pamoja nao siku zote za maisha yao, na nguvu yao ya ndani Jehova itakuwa mpya tena. Amen. Shangilie Jehova na makofi mengi tena. Amen. Amen. Unaweza ukarudi tu kukaa pale ambako ulikuwa umekaa. Amen. Unaweza ukakaa tena. Amen. Amen. Mungu ataachilia nguvu ya ndani yako. Usipate tabu tena. Usihangaike kupiga simu na tafuta watumishi wa kuombea. Ukipata tatizo usiku unangangania kupiga simu, watumishi wakisafiri nani atakuombea kama nguvu yako ya ndani haipo? Omba, ngangana, nguvu yako ya ndani ibaki. Nguvu yako ya ndani ionekane tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono kwa Jehova. Yule Mungu anayeturudishia ahadi zetu ndiye Mungu anayetupa kumiliki kwa upya. Yeye atatuvisha vazi la utukufu, na utu wetu wa nje utang'aa kwa sababu wa ndani umeng'aa. Hatutakiri kushindwa wala hatutaogopa, kwa sababu yeye atutiaye nguvu
ametutia nguvu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni washindi, tunashinda na zaidi ya kushinda. Tutulie, tuombe kwa ajili ya sadaka zetu ambazo tunamletea Jehova jioni hii, ili Mungu akazijibu, akajibu kupitia sadaka hizo. Iambie sadaka yako kwa ajili ya kuikomboa nafsi. Iambie kitu. Na Mungu anasema anaungamanishwa na sadaka na anapendezwa na sadaka. Ipeleke sadaka yako ukiwa umeiambia. Kwa sadaka hii nafsi yako ikarudi, ikaimarike katika Kristo, isiogope na ikashikamane na kuungamanishwa na Mungu anayetubariki, ambaye hatuachi, ambaye ametutoa katika vifungo na ametufanya kuwa sisi kwa kutuvisha kwa upya nafsi zetu. Tusimame tuombe kwa ajili ya sadaka zetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba unayetupa vingi katika maisha yetu, ndiye Mungu tunayekushukuru hata jioni hii kwa kupitia sadaka ambazo umetukirimia, kupitia mali na vitu ulivyotupa, ndipo tunapotoa sadaka kukuletea peke yako katika madhabahu zako. Mungu ukazipokee, na kwa sadaka zetu Jehova ukatujibu. Nenda ukasikilize maombi na dua na sala zetu, ili Mungu ukaseme na maisha yetu, ukabariki nafsi zetu, ukabariki kila ambacho tunakwenda kukifanya. Asante Mungu mtakatifu, uliouisha utu wetu wa ndani, ukaleta taswira katika utu wa nje. Na watakao tuona Mungu, watauona utukufu wako, kwa sababu umetuvisha vazi la utukufu. Umetuvua vazi la aibu. Vazi la aibu haliko kwetu tena. Tukipita tutaitwa heri na wabarikiwa. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya sadaka zetu. Nenda ukatutazame. Nenda ukatuone. Nenda ukatujibu. Wakituona Jehova, wakuone peke yako. Wakaone utukufu wa mbingu, utukufu wenye nguvu, wakaione nuru yako. Nenda ukambariki kila mmoja aliyeko mahali hapa. Mungu akiingia ofisini kwake, asiwe yeye. Kwenye biashara yake, asionekane yeye, bali utukufu wako ukaonekane. Utu wa ndani ulio imara, utu wenye nguvu ukaonekane. Mungu usiwaache. Nenda ukawabariki kila aitwapo leo. Wabariki waingiapo na watokapo. Wala usiwaache Jehova. Bariki afya zao, bariki kazi za mikono yao. Mungu gusa maisha yao siku kwa siku. Asante Mungu mtakatifu. Mungu unayetutendea wokovu, Mungu unayetuimarisha, ndiye Mungu tunayekuita jioni hii. Gusa maisha ya watoto wako hawa. Asante Mungu mwema. Tutakapoondoka kuelekea majumbani mwetu, usituache tuende wenyewe. Mungu uende pamoja na sisi. Wewe unayetukubali, wala hautatuacha. Hakika unasimamia agano, hakika unasimamia ahadi. Ahadi zako ni amina na kweli. Endelea kututunza Jehova, wala usituache, tangu sasa na hata milele. Amen. Pokea baraka za Mungu, wewe unayemwamini Mungu na kumtegemea kwenye maisha yako ya siku kwa siku. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake. Ukawe heri na umbarikiwa. Akubariki uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Katika jina lake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Kristo. Tutatoa sadaka zetu na tukielekea nyumbani kwa furaha. Na hakika Mungu ametubariki sasa na hata milele. Amen. Praise to you.